siku wanataka kutulazimisha ati tubadilishe katiba, sijui tutengeneze prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, assistant deputy prime. Sasa hii watu na watoto hawa tutawashughulikia siku gani jameni? Si hawa watu wangoje kwanza ama ni aje? Watu wa mwingi nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza ndio watoto wetu hawa vijana wapate ajira kwanza. Eh bwana, hao watu wawache kiburi na madharau wakwende kabisa bure. Sijui kama tunaelewana my friends. Hiyo ndio tunasema, na hii Kenya ni yetu sisi wote. Ama namna gani mwingi? Tunaelewana? Na waomba kwa unyenyekevu, safari hii tuungane. Watu wasituuzie ukabila. Watu wasituuzie chuki. Watu wasituuzie migawanyiko. Tunataka kuungana kwa sababu tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama ni aje ndugu zangu? Tutatembea pamoja. Huyu mrembo wenu mnamjua? Huyu anaitwa Bilma. Huyu MCA wa kwenu alinialika hapa na gavana ule mweke na viongozi wengine wa hapa, wakaniambia kuna mahasla wa Mwingi Town na mimi ndio hasla mkubwa. Nikasema lazima nikuje Mwingi Town nishughulikie hawa mahasla. Sina mna hiyo? Sawa sawa. Na nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga. Tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya boda boda. Tunaweka pesa ya serikali kwa mtu wa kioski na wale watu wa chini. Kwa sababu tukizalisha uchumi kutoka chini, tutafukuza umaskini haraka. Nyinyi mnanielewa? Mimi naelewa. Nasikizeni. Si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Na mimi si mjinga, and I'm not a fool. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Watu wana kweli. Sijui kama tunaelewana mwingi. Tuko pamoja. Hii serikali tutaunda na tutaunda hii Kenya ikue ya kila mtu. Hawa watu waache kiburu na madharau walikuwa wanaturingia. Oh, nobody can stop reggae. Si reggae ilisimama? Si reggae ilisimama? Ndio wajue kuna Mungu mbinguni. Ama ni aje? Tuko pamoja? So hapa mahasla wa Mwingi Town hapa, wale bottom up, wanajua na bottom up. Sasa mahasla wa Mwingi hapa, nimesema wale mama mboga, nimesema hawa watu wa bodaboda hawa, nimesema wengine wa taksi hapo, nimewacha hapa shilingi milioni tatu wagawiwe ndio wainue biashara yao. Ama ni namna gani? Tunaelewana? Unajua hawa watu wengi hawa ni kiburi tu wako naye na madharau, lakini wako na pesa nyingi, lakini hawataki kugawa na mtu. Ndio mnaona wanahangaika hangaika hapa, lakini safari hii watajua hawajui. Ama ni aje? Tunaelewana? Tutatembea pamoja. Watu wa Mwingi, mimi nauliza tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nyinyi mutafanya ndege iniwache. Alafu nitalala wapi sasa? Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu jameni. Asanteni sana. God bless you. Na wapenda sana. Thank you. Asante. Huh?